na wamekuwa kufanya ujasiri katika haya masala, wanaingia kwa ujasiri mkubwa katika hiyo aqida vitu, wayatakallamuna fiha, wanavizungumza, wayataaduna fima bainahum, na wanafanyana uadui baina yao, wayataqata'una fima bainahum idha ikhtalafu, na wanakatana baina yao wanapokhtalifiana, kwamba yule kuanzia sasa tumfanyeni muqata'a, atakayemsalimia pia tutamfanyia muqata'a. Vipi muqata'a huu? Ukiangalia masala yenyewe si masala makubwa. Leo nimepigwa simu na kijana wangu mmoja ananiambia, bwana, huku tuliko na shekhi wa kisalafi amesema kuchangia jai ni bid'a, haifai. Ni wale wanaohudumia mahospitalini wale, kuwachangia, kujiunga kwao au kuchangia ni haifai. Kaambia, kwani kujiunga ni nini na kuchangia nini? Kutoa mchango la ba'sa bihi. Na nikiamua mimi kujiunga kuna kuosha wagonjwa, unaniambia bid'a kwa mtindo upi? Kwa mfano mimi nimeamua kwenda hospitali, naosha wagonjwa, wamejitapikia, wamejiharishia, na wanyosha uji, kosa langu nini mpaka wananiambia ni bid'a? Kaambia, akhi, hii sio elimu kabisa, hii sio elimu. Alhamdulillah, yahdikumullah wa yuslih balakum. Msikitini haitaki kuchangisha michango na nini. Kaambia, la haula wala quwwata illa billah. Asi Mtume sallallahu alayhi wasallam kachangisha, takuwa sisi tukichangisha kuna makosa gani? Kwani sababu ya hadithi ya man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruhu liman amila biha ila yaum alqiyama, mwenye kuanzisha au mwenye kutekeleza katika Uislamu sunna njema atakuwa na malipo yake kwa mwenye kuitekeleza sunna hiyo mpaka siku ya kiyama. Sababu yake ni swali, kuja watu wenye hali mbaya wakafika mbele ya Mtume alayhi salatu wasallam, wamevaa nguo mbaya nini, wamechafuka, umaskini, ufakiri. Mtume salama akahuzunika na hali ile, akaamrisha sadaka. Akaja masahaba wengine wana mzigo wamebeba mpaka mikono yao imekuwa thaqil, mzito. Ndio Mtume salama akavutiwa akasema, man sanna fil islami, huo sio kuchanga huko. Basi sasa sijui hao watu wanatumia vigezo gani? Kusenya mali za watu. Hakuna kusenya mali ya mtu hapa. Kwani unapoambia watu ni sadaka, wanaambia nakusanya mali zenu au sadaka? Tayeb, Umar radhiallahu anhu kwamba amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an natasaddaqa faqultu al-yawm usabiqu Aba Bakr, wal hadithu sahih. Ametuamrisha Mtume sallam tutoe sadaka, nikasema leo namshinda Abu Bakar. Fajitu bi nisfi mali, nikaja na nusu ya mali. Faqala alayhi salatu wassalam, ma abqaita li ahlik, mbakisha nini kwa ajili ya watu wako? Akasema abqaitu mithlaha, mbakisha nusu mfano wake, yani kama hivi nilivyoleta ndio nimbakisha nyumbani. Faja Abu Bakar bi kulli ma indahu, akaja Abu Bakar na kila alichonacho nyumbani, kabeba kila kitu. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, ma abqaita li ahlik, mbakisha nini kwa ajili ya watu wako? Faqala abqaitu lahumullah wa rasulahu, nimewabakishia mimi Allah na mtume wake, hawahitaji kitu kingine. Umar akasema, min al-yawm lan usabika Aba Bakar min al-yawm, kwanza leo siwezi kushindana tena Abu Bakar, simwezi bwana, huyu mtu tofauti, yeye kutoa sadaka. Kamba, jamani, mbona tunaambiana vitu vigumu? Yani hii sunna kama vile watu wengine wana mpango wengine washinde, ndio kama vile maana ndio mtindo wake. Yani kama vile watu wengine waone hiki kitu hakiwezekani, jamani, si hatuwezi, wakae pembeni. Kukusanya mali za watu kwa dhulma, na kwamba watu wataki kufanya kazi, watu wataki kufanya biashara, watu wataki kuhangaikia maisha yao, wanakusanya mali za watu wanakula wao, basi hii ni muharram. Sasa kumwambia mtu sadaka ya kitu fulani au unaenda kupika kununua mchele na nini, la, hiyo haram. Lakini ukusanya kwa ajili ya kufanya khairi, kumlipa mwalimu wa madrasa kwa mfano, kumlipa imam, kujenga msikiti, kufanya usafi msikitini, kugharamia umeme na kadha na kadha, mahitaji muhimu
ukisema kukusanya mali za watu, huyo anayesema kukusanya mali za watu ukifuatilia utakuta ana mshahara. Sasa huyo kijana akaniambia, lakini limekuja barua hapa kwamba panatakiwa mchango kwa ajili ya semina sio ya kina mama na nini. Akasema mchango tena? Mwambie haram, haramisha wewe. Sasa mchango huo imamu utatoa wapi? Hebu uchangishe kwa watu. Kwa almuhimu mambo yanakuwa magumu zaidi. Wallahi Allah atuongoze katika njia ya sawa. Atuondolee hizi taannut na ghulu. Unataka wema kama upi tena? Kwanza nikamwambia JAI sio taasisi ya kidini. Kwanza taasisi ya kijamii. Hoja yake ni kwamba eti kwa sababu imeanzishwa na Waislamu. Kwamba tayeb, Waislamu wamefungua maduka ya Kiislamu Waislamu wakilima shamba ile shamba la Kiislamu, sio shamba tu. Kwa hiyo unawazuia Waislamu wasianzishe kitu. Jambo lolote ambalo halipingani na sheria, na wala walioanzisha hakuitakidi kwamba ile ni dini. Maana masala ya bid'a kwanza mu'taqad. Ukisema kusoma ibtidaia, idadia, thanawia, jamia dini, tutakwambia shekhi tupe dalili. Tupe dalili. Lakini ukisema hizi ni wasail, ni njia za kufikia kuisoma dini, la basa bihi, na njia hizi haziharamishwa. Watu wamejitahidi kuweka vipimo kwa ajili ya kujua mwanafunzi huyu tukimsomesha kwa miaka 3 tunataka awe na elimu hii, ili baada ya miaka fulani tumuamini huyu mtu, tumkabidhi kufundisha Waislamu, kuongoza Waislamu. Tunaweka vipimo kwamba miaka 3-4 ibtidaia, miaka 3 idadia, miaka 2 thanawia. Kila kipindi tunampima elimu yake. Sasa hivi amefika, sasa hivi ngoja tumsomeshe zaidi. Hii sio dini. Wasail. Katika dini kuna wasail na kuna ghaya. Wewe unakwenda hija na ndege, kupanda ndege dini? Jamaa unaona na mtumbwi kule hija yake bape. Hija yake bape? Masala bid'a yana dhawabiti, sio kila kitu bid'a tu, kila kitu bid'a, kila kitu hakifai, la. Bali nikamwambia kujiunga pia mli yafaa. Ikiwa itikadi yako kwamba hii huku kutengeneza kikundi cha kwenda hospitali sio dini. Dini ni ile tunafanya kule, kuwasafisha watu, kutujitolea damu, kuwatafutia dawa, kuwazika maiti wa Waislamu waliokufa. Mbona tunatiana ugumu jamani mambo mengine? Nikamwambia hiyo sio bid'a, na kama ana shida zaidi tukutane kwa ajili ya kunakishiana, tuangalie bid'a iko wapi hapa au dhalali iko wapi. Hakuna dhalali, hakuna. Kusajili taasisi ya dini ni ibada. Ni ibada, si ibada. Atakayesema kusajili taasisi ya dini ni dini, huyo ana akili au hajui chochote. Lakini katika nchi mlionayo umeambiwa hakuna kufanya kitu mpaka mjisajili. Tutafanya nini? Tuache kufanya dini kwa sababu ya kujisajili? Tujisajili tu, hakuna namna. Wazi? Sahihi. Ya ikhwanu, ma kallafakum Allah bihadhihi al-umur. Eji ndugu, Allah hajakulazimisheni mambo haya. Alaikum an tasiru ala manhaji salafi, juu yenu kupita katika manhaj waliopita salafu salih. Watakulu biqaulihim, na mseme kwa kauli zao. Kutubul aqaidi muharraratun walillahi alhamd, vitabu vya aqida vimehaririwa vipo walillahi alhamd. Matbu'atun wa musahahatun, vimechapishwa vimesahihishwa. Wa madurusatun, na vyenye kusomwa. Wa mundhabitatun, na ni vyenye kudhibitiwa. Fala tuhdithu ashya'a min indikum, msizushe vitu kutoka kwenu. Wa afhama min indikum, na ufahamu kutoka kwenu. Kufitum hadha al-amr, mmetoshelezwa ni jambo hili.
yani nyinyi mmeshafanywa mambo ya kutoshelezwa kabisa, hamuhitaji kuhangaika kufanya mambo ambayo eti mnatumia akili zenu katika kufanya mambo hayo. Wallahu a'lam. Kuna swali? Muda umekwenda sana, kama kuna swali moja au mawili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.